Hello guys, habari zenu, karibuni katika channel yangu ya Ilham Marshad. Katika video ya leo tutapika au tutaandaa dessert ya custard pudding. Ni rahisi sana na tamu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, basi naomba usisahau kusubscribe na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Step yetu ya kwanza, tutaanza kwa kutengeneza caramel syrup. Tutachukua sukari kiasi robo kikombe, kama mnavyoona tutaweka na maji kidogo sana na tutaiacha ichanganyike au ichemke mpaka itakapobadilika rangi. Ikishafikia stage kama hiyo, utaweka katika chombo ambacho utapikia custard yako, kama ni cha bati au ni cha glasi. Isambaze pembe zote kama video inavyoonyesha iweze kuenea vizuri, na baada hapo utaiacha iweze kupoa na kuganda. Step yetu ya pili, tutapasha maziwa moto. Nimeweka kikombe kimoja cha maziwa. Nitaweka na sukari kijiko kimoja. Unaweza kuongeza sukari kutokana na mapendekezo yako. Changanya vizuri na uyaache yachemke kiasi cha dakika 2 mpaka 1, na baada hapo utayatoa jikoni. Utachanganya mayai kama video inavyoonyesha, na baada hapo utaweka maziwa ambayo tuliyapasha mwanzoni. Chuja mchanganyiko wako wa maziwa pamoja na mayai. Karameli yetu imeshaganda kama unavyoona, na ndio inavyotakiwa. Utaweka mchanganyiko wako wa maziwa na mayai na ufunike na foil. Weka maji kiasi katika chombo cha nafasi, iwe sufuria au tray, na baada hapo utaweka pudding yako kama video inavyoonyesha na ufunike vizuri iweze kuiva kwa mvuke na moto uwe mdogo. Nimetumia dakika 15 kuipika pudding yangu mpaka kuwa tayari kama hivyo. Utaiweka katika friji iweze kupoa vizuri. Karameli yetu iko tayari kama mnavyoiona. Furahia kiburudisho chako baada ya chakula cha jioni. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Natumai mtajaribu pia. Asanteni kwa kuangalia video hii.